Si kuelewi unafanya, unajua kuna kitu utafanya tena kesho asubuhi. Unataksu dem ndio ulipe kidero. Hiyo hesabu inatoka. Ulisema wewe ni hustler, ukasema na huyu mama na huyu bodaboda na ule mama na hii serikali itakuwa na tutapangwa. Unatupanga Ruto. Ni kweli. Ukirutu kwa bedroom yako. Ai, mazi, ama nimechizi. Tunaona Nuru pia kwa hapa. Kanga ingie. Kuna watu wanasema labda unafanya this because unataka kumtoa Jalango pale ati Langata. So ni cloud chase ndo upate. Wewe acha hiyo swali bwana. Tunaangalia content 15%. Eric, tamu utakuja. Msimu nini? Bro, utajibu swali. Utajibu swali. Wewe tusupportiane mazi. Hiyo ni swali yake. Hiyo ni swali yake. Eric. Basi wacha mjibu. Eric, we, labda tukimalizia kwa labda tukimalizia kwa upande wa Eriko silence kidogo. Kwa wale ambao walikuwa mwaka jana wanafuatilia mambo na vitu zilikuwa zinapendikwa gava tarehe 12 December na kuanga siku ya Jamhuri Day. Na among hiyo time content creators wengi walichukuliwa kama useme mapioneers ama ma-influencers wa ku-influence Jamhuri Day ambayo ilikuwa inapeni Nyayo Stadium. Na kulikuwa na sisemi ni meeting but ni kama kulikuwa na event fulani hapa KCC ilikuwa ni about how we going to benefit the content creators hapa nchini Kenya. Then pia siku ya Jamhuri Day yenyewe tarehe 12 Nyayo Stadium, Ruto akasema kuwa amefanya maongezi na mwenye Facebook kwamba sisi content creators tutaletwa monetization ya Facebook. Already yenye iko ni ya YouTube, hiyo ndio tunaani na Facebook lazima ukue majuu. Sasa hatujui cause kwa tulikuona wewe ulikuwa like wendo forefront pale na other content creators. What labda kuna kitu mliambiwa more into detail kuhusu sisi content creators? Pengine naweza shout sana na tuluze mtu anazoeleza iko unapika kelele unataka nini? Mimi nataka gava size na set aside ma millions za gari, millions za CS, millions za sijui wapi. This is my proposal to the government. Before next week kwanza Congress ya kuwa tax. Hii wiki wawaite content creators wa Nairobi. Waanze Nairobi, waende Mombasa, waende Kisumu. Mwitu hapa KNT. Sii ni nini yao? Na wasikuja hapa kupiga siasa ama kupiga vipindi rei. Wa set aside. Broi kamera yako ni pesa ngapi? 120. Wa set aside kama sinyi ni vijana na sasa hizi we live in a digital area. Online is YouTube, Facebook, Instagram ndio employ youths worldwide. Ule boy anafanyanga hivi anatunga ajule Kabilemo. TikTok. Eric Omondi is a good example. Mimi nakulia Instagram. Yeah. So nataka gava itoe. Tusiongee wasikuja hapa kusema ati yes. Liz, yes Doreen. First thing gava ikuja hapa na do. Wakuja hapa na hata staki pesa mob ka 50 million kamenyamaza. Unapoje kashakuwa nananga pale sijui Loreto Limuru anasema na nimetoa 1 million mkupige party. That is pocket change. Wakuja hapa na 50 million ama 100 million. Wakuja nayo. Hata kani cash, we don't care. Ama waombe Sonko. Kama wanaweza muomba. Wakuja na do. Hii ni serious, wakuja na do. Waeke kando. Waseme shida yenu ni gani? Nyinyi muende mtrainiwe, but mkitoka hapo msitoke, nataka mtaksiwe. Nataka mtaksiwe. Wakuja hapo waseme hii ni pesa tumetoa, chairman ni wewe. Aya, muende pale, kila mutu wabaiwe, kamera, laptop. Kuna hizo ma-laptop saa hizi, hiko. Sisi ni 35, sisi ni 40K. Laptop poa. 25K, 20. 20 itaanza kuchoma. After 6 months achoma. Kuna hizi za 40K, zinakata nika MacBook. Ziko tu. Ama wabai basi watulete. But wakibai sawa. Walete hizo laptop, kila mtu kwenda laptop, kamera, na lapel. Na stand. Unakumbuka venye Omosha alituambia? Nataka kaka kamera. Alafu muachane na mimi. Wakuja na stand,
na hii ni serious, hii si za umoshi. Wakuja na stand, wakuja na kamera, na wakuja na lapel. Moja tu, si mbili. Hatutaki boom. Hatutaki mic. Hatutaki hii, wewe utajitengeneza. Tunataka lapel. Ama ukitaka wabaizi mic. Lapel tu. Lapel, hii mnashikanga hivi. Lapel, kamera, laptop, na stand. Na kamera stand. Wapatie huyu, wapatie huyu, wapatie huyu. Wafungwe pale. Pale hiyo nitafuatilia hapa tao City Road, wachukue building ama building ya Gava, waandike Kenya Online Media KO.com Kenya. Hiyo kwa ofisi waweke, mchague chairman mmoja, mfanye election, mchague chairman mmoja hapo ndani, waweke lab. Kuna wengine na kuanga desta, naweza waonyesha Gava kama atakuona. Hiyo lab ya desta na kuanga noma sana, iko na 22 desks, ni edit suits. Na anyone can walk in there so long as you can tag ya in ya in. Anaweza tembea hapo, unaweza ingia hapo, laptop yako iko home na kuna story ya KRG na unataka iende. Unaingia hapo tao na kata haraka. Na iko na internet. Is that so much to ask? No. Now monetize TikTok kabisa. Hiyo story ya Facebook huko ndio tuna trend huko na hatuna pesa. Facebook kwa deni Gava. Hapo ndio kuna ofisi kubwa hapa. Ni Gava tu wasiku, hata kesho wakisukuma tu kidogo. Ni vile wako busy wanafanya vitu zingine. Watu wakifuka siku ya youth na waende tu pale hapa nini? Meta. One time. Hiyo itakuwa fiti. Wako Kenya. Hao wazungu wako Kenya wako hapa. Hata juzi naona walikuwa na kina Kenya. Wako Kenya walikuwa juzi na kina Kwamboka na Crazy Kena. Hata mimi ninajua wako wapi. Gava wakienda tu hapo. Hata si president, hata PS tu. Watume Eliudo Walo ama Babu. Bro, by kesho mtakuwa mna monetize Facebook. Unage, hata mimi nitapata doji Facebook yangu ni kubwa. Swali langu ni hili, Mr. President, wili na Sport TV. Umekuwa kutupigania sana, especially youth na wasanii mjumla. Na pale tuko na vijana tumechagua kama Jalanga ndio teva wako kwenye bunge. Lakini hao hawaresi issue kwa serikali na hawa kwa pale mbele. Na nia yetu ya kuwaweka pale ilikuwa ni watuje, lakini tunaona wewe tu ndio unatupigania huko nje. Je, you think like wamefail ama tufanyaje? Oh, wamefail juu. Juu nafanya nini hapa bro? Mimi si MP. Mimi ni comedian, nafanya kunachekesha watu huko. The fact that tumesimama hapa na nyinyi au MPs na force mame hapa. Kwanza hao wasanii. Yeah? Kwanza wasanii. Jagwa ni best yangu, niambia Jagwa. Bro mazepigania musicians. Watu wa starehe wakamwambia hapana, si ndio tulikuchagua. Jagwa akajipata between a rock and a hard place. Anaogopa kupigania wasanii juu watu wa ni kama vile sipasi kupigania wasanii wa starehe. Na get. Issue iko hivi bro. I'm not supposed to be here. Mimi ni comedian. Hata sikumbuki nichekesha watu last week. Hiyo inaonyesha parliament yote imetufail. Especially vijana. Hii conversation the day Ruto alisema tu ana tax content creators. Na wewe ni content creator na uko parliament. Sitaki kuwataja by jina, nyinyi mnawajua. You are a content creator. Ndio watu wakujue, ndio wakupigie kura, uli ride on content creation as a celebrity. As a musician, as a comedian, ulitumia hiyo. That's even though when ulichaguliwa. So your home, your foundation, your ground ni content creation. Ile siku tu Ruto alisema ana tax makeup ungenyamaza, ana tax nyumba ungenyamaza. Akisema tu ana tax content creators, wewe sauti yako ingekuwa louder juu kwa parliament. Sema eh, mdosi hapo umeenda sana. Alafu jipatie kama example. Una get? Unyi mnasema hapo unataka kuingia kwa hiyo nyumba. Na mimi naogopa hiyo nyumba sana. Ni kama iko na uchawi na usherati na ushetani. Juu mtu anakuanga kwa sawa. Alafu akiingia tu hivi. Sijui nini mwa. Sijui ni kuna spirit gani hapo ndani. Kwa nini mwempiwa kwa hapo ndani? Mimi nafanya nini kenti sasa hivi? You not get? Yeah. So mimi nakufeel. Ni kama sijaelewa. Sijui ni nini. Hata basi tuseme ni kipindi. Sio ni kipindi tamu sana kwa MP musician ama comedian. Ni kipindi tamu sana. Kuambia Ruto hapana, wacha ni kuexplainie. Hao watu wana do, alafu wana grow. Unaendaje pale unasema for as many as na unabeba mkono, unapitisha. Ama ni kondoo amefunikwa na ngozi ya simba? Sijui. Sijui ni uchawi, sijui ni hela. Sijui ni lakini wakipitisha mwanangu. Wakipitisha mwanangu. Nasubiria. Nasubiria. Nasubiria hiyo finance bill. Natamani ipitishwe. Mimi nita celebrate manake, nitachukua picha zao wote, nitaimba wimbo. Tutaimba pamoja, hata mimi uimba. Hata tutaimba. Tutachukua ile wimbo wa Jagua. Tuwaite jina kwa jina, danda kigeugeu. 27 tunakutoa kigeugeu.
wewe ulikuwa na sisi ukatutoka. Wewe ni mwizi. Na wewe ni mchawi. Unajua mimi tunajua Eric Omondi. Mimi nikichukua kitu hivi, nitachukua sura zao wote, nianze nao wasanii, nao youth wale young. Niseme 1 year ama 2 years ama 4 years. Mimi sifanyi comedy. Nakumbusha wa Kenya na vijana na online na content creators. Nakumbuka huyu huyu ndiye alipitisha. Hizo ni za ndani shehe. Haya. Tumeza Okanga amekuwa kama bwana. Huko ni kwa mimi eh? Swali la mwisho. Na alipo Okanga kwa mimi. Right now the Department of Committee from National Assembly. They are receiving opinions from wananchi about the finance. Yes. Have you tried maybe appearing before that committee? It's fake. It's fake. It's corruption. It's theft. Nini? Nikulize. Let me ask you a good question. How long did it take me to get you guys here? Nimapiga simu leo asubuhi. Sasa content creators ni wale ama ni nini? Sasa leo mtu akituambia anataka kutuona kesho. Ama simtamka. Sasa hiyo public ni gani? Hii ndio public ya content creator. Exactly. Ni kweli. The horses hawa ndio content creator. Usiende huko Madhare kuuliza mama mboga about content creation. So hiyo ni targeted. Content creators tunawajua, mimi najua by name. Nawajua.